guys, how are you? Leo natamani kuongelea kitu kimoja ambacho watu wengi sana watu wanakichukulia kirahisi. Unajua kwenye nchi zetu hizi na hata nchi za nje, mara nyingi sana somo la pesa limekuwa ni shida sana kufundishwa mashuleni. Imekuwa shida sana kwa sababu serikali nyingi na system nzima ya elimu jinsi inavyochukulia masomo ya fedha ni kwamba watu hawahitaji kujua kuhusiana na pesa. Wakijua kuhusiana na pesa maana yake watakuwa huru. Sawa? Watakuwa huru. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuwatengeneza wafanyakazi wengi na sio ma-investor na ma-businessman au wengi. Kwenye hili nataka nichukue mfano wa wale watu ambao wanashinda yani wanashinda zile jackpot, michezo ya kubahatisha. Nachukulia mfano wa iDRIS SULTAN ambaye alishinda Big Brother anafika South Africa. Yule jamaa akipindikia alishinda milioni 600. Nilikuwa naangalia mtavio yake juzi, alikuwa anafanya na Salama kipindi cha YAHSTONE TOWN, channel ya Salama mpya ya size. Akaana mwambia, mimi nilishinda milioni 600. Lakini zile hela hata mama yangu hakuziona. Wote mnaohitaji kuangalia nenda katika hili kipindi chake, wamezungumza vitu vingi sana na utajifunza vitu vingi sana. Anasema ile hela aliyotumia yeye ni kama si milioni 35, lakini karibia hela nyingi sana. Anasema mara sijui kuna rafiki yake, mara sijui nini. Kuna vitu vingine vingi hajaongea live, hawezi kuongea. Lakini kitu kinachotokea ni kwamba yeye alipata zile hela akiwa katika umri mdogo. Umri mdogo. Alafu kikubwa zaidi alikuwa hana elimu ya pesa, hana ujuzi na pesa. Kitu kinachotokea kwenye hali kama hiyo, hata wewe ambaye unaniangalia saa hizi kwenye hii video ambayo naiposti saa hizi ambayo unaiangalia, unaweza ukasema bwana, mimi nikipata milioni 600, nikipata milioni 400 nitafanya kitu hiki, nitafanya kitu hiki. Lakini kama hauna elimu ya pesa, ndugu yangu, kakaangu, ndugu wangu, babangu, mama yangu, dada yangu na wote ambao mnaniangalia, wajomba, shangazi na ndugu wote, hautofanya kitu chochote kile. Tena inawezekana wewe ukafanya vitu vibaya zaidi kuliko hivyo. Na hayo yanatokea kwa wachezaji mchezo wengi, yani wana michezo. Kwa mfano wachezaji basketball Marekani, wale wanaita football ile ya Marekani, ile American football. Yani inakuwa ni balaa, wanakuwa na hela nyingi sana, lakini baada ya ile career yao kuisha, wanakuwa maskini wa kutupwa. Kwa nini? Wale ni vijana, umri ujana. Unajua tena ujana, damu inachemka. Sio ujana tu, hata wazee. Lakini sasa inakuwa nini? Maana yake mtu anakuwa hana elimu ya pesa. Anakuwa amepata hela nyingi kuliko anavyoweza kuzitumia. Zile hela anazofanya ni kublow away. Yani anazitumia vibaya zote. Mwisho wa siku wachezaji wengi wao wanani hizo basketball na nini ambao hawana wazuri, wale washauri wazuri, wengi sana wanaishia katika hali mbaya sana. Katika hali mbaya mno. Ndio kitu ambacho alikuwa anazungumzia iDRIS SULTAN. Alizungumza vitu kiasi kwamba mpaka Salama azima mambo gani unazungumza? Yani alikuwa haamini kile kitu anachoambiwa. Mimi siwezi kushangaa hata wewe ukipata hela utaifanya vitu vibaya. Kwa sababu tatizo la pesa nyingi inavyokuja, huwa inakuja na akili zake. Yani pesa inakuja na akili zake. Kama hujui sehemu gani ya kuwekeza, kama hujui hela inatumiwa vipi, sio kutumiwa hivi. Wewe kazi yako utakuwa unanunua liability tu. Najua watu wengi mtu atasema kwamba mimi nitanunua nyumba, sio nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hapana, hela ikija kinachofanyika kwanza unakuwa unapata na temptation kwamba unatamani kufanya vile vitu vyote ambavyo haujawahi kufanya. Kama hujawahi kulala hoteli kubwa utaenda, kama wewe ndo kidume tena hujawahi kutembea na mzungu utaenda. Na haya mambo tumeshaona yametokea wastaafu wengi sana. Wastaafu, utakuta mstaafu mwingine ampata zile hela zake anafanya vitu vya ajabu. Sio wote, baadhi. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa
ukiwa unapata pesa nyingi kwa wakati mmoja, ushauri wa kwanza mara nyingi ambao unatolewa ni kwamba hiyo pesa inatakiwa uchukue asilimia isizidi asilimia 10, asilimia 5 mpaka 10 ndio unatakiwa uitumie. Maana yake kwa mfano umepata milioni labda 10, piga mahesabu asilimia 10 ya milioni 10 ni shilingi ngapi? Unakuja kupata milioni 1. Kwa hiyo itumie milioni 1 tu. Hiyo milioni 9 iliyobaki, hebu nenda kaiweke sehemu ndani ya miezi kama 3 hivi au miezi 6. Pale akili yako utashangaa inatulia, unaweza kupata mawazo mazuri ya kuweza kufanya kitu. Lakini ukiona unasubiria tu hela umeipata, unaanza kuifanyia mipango ambayo inakuja na hapo hapo, kwa sababu kabla hujapata hela ulikuwa hauna mipango yoyote, au mipango yako ilikuwa ni midogo sana. Mfano kama unacheza jackpot hizi za loto au tuseme hizi bahati nasibu, kinachotokea nini? Unavocheza wewe sio kwamba eti unajipangia kwamba lazima utapata zile pesa. Lakini ukishapata, maana yake unakuwa hauna mipango mwanzoni kwamba nikipata kiasi fulani nitaweza kufanyia. Au mfano jackpot ya milioni 800 au milioni 400, tuchukulie milioni 600 labda hiyo ya SULTAN. Wewe ulipata mawazo yako labda nikipata milioni 10 nitafanya hiki na hiki. Ikija milioni 600, maana yake ni way too far. Yaani ni mbali kuliko yale malengo yako ambayo umejiwekea. Kama ulikuwa unasema bwana mimi nitanunua kiwanja, sio nitafanya nini? Ikija hiyo hela sasa utaanza kutamani ununue maviwanja mengi, ujenge manyumba mengi. Lakini mwisho wa siku utashangaa umeenda kufanya vitu vile ambavyo haviendani kabisa na hata yale malengo yako ambayo umejiwekea. Kitu kikubwa zaidi ni kupata elimu ya pesa. Ukipata elimu ya pesa, utajua hela yoyote utakayopata utaweza kuifanyia kitu gani. Kuna mfano fulani niliwatolea kuna rafiki zangu fulani, nikamwambia mimi labda mtu anipe bilioni labda huko 600 au 800 ndio naweza labda nikapagawa, lakini kila pesa itakayoingia najua inaenda wapi. Namwambia kuna siku nilipata karibia milioni 20 hivi au 30, lakini haujawahi kuniona nimebadilika hata kitu kimoja. Kwa nini? Kwa sababu ile hela yote ilikuwa ina sehemu ya kwenda. Kwamba najua kwamba 50% nitaipeleka sehemu fulani, 20% itaenda sehemu fulani, 10% itaenda sehemu fulani. Sehemu zote hizo ni za investment, sehemu za kuwekeza. Sehemu fulani kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe mwisho wa siku sijabaki na kitu. Yaani ile hela ya kutumia mkononi haipo. Hela yote imeenda sehemu ambazo zinahusika. Kama utanunua asset fulani na vitu vyote ambavyo vifanyika, ile hela ilifanyia investment na nyingine inaenda kununua asset, sio liability. Tuna somo hilo la asset na liability nishalitoa. Tutaendelea mbele kujifunza kadiri siku zinavyozidi kwenda. Tutaona jinsi gani hizo asset na liability zinavyowafanya watu wazidi kuwa maskini, kwa sababu middle class wengi na sisi wengi ambao vipato vyetu vya chini mara nyingi hatununui asset, tunanunua liability. Lakini watu wengi sana ukiwaambia iko kitu, mtu anakuwa anachukia hivi, lakini ndio kweli ambao upo. Kama nilivyowaambia, kitu ambacho kipo ni kwamba mimi siwezi kukuambia wewe usinunue asset au usinunue liability. Hiyo ni choice yako. Binadamu tumepewa choice. Kwa hiyo kuishi maisha ya chini, kuishi maisha ya juu, wewe mwenyewe ndio unachagua. Kwa baadaye siku zinazokuja nitatoa video ya kuonyesha watu ambao walipata pesa nyingi sana, walishinda, halafu akashindwa kuzifanyia kitu chochote. Kwa kitu jinsi ya kutumia, jinsi ya kufanya investment, jinsi ya kuwekeza, jinsi ya kununua kitu gani, jinsi ya kunini, hivyo vyote tutaendelea kujifunza kwenye channel yetu hii ya hapa YouTube. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau kulike, leave comment, ulizo swali lolote. Kozi kama kawaida jamani, kozi ya mambo ya kusave na kuinvest inakuja hivi karibuni mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6. Hapo na hisi itaweza ipo tayari. Tutajifunza jinsi rahisi sana ya kusave, changamoto zake, jinsi ya kuepuka, na jinsi nzuri ya kuenda kufanya investment. Sehemu nyingi sana za kuinvest. Nimeshatoa video ya Ponzi scheme, mtaiangalia, na pyramid scheme, mjiangalie jinsi gani yako.
Have a nice day. Good luck.